naitwa Wilonja bin Kayumba. Kupitia mimi na wewe, taifa letu lipumzike. Tunawajibika kupumzisha taifa letu. Hatuwezi weza kupumzisha taifa kama jamaa yetu haiyapumzika, kwa sababu wanaopatikana ndani ya kanisa leo wanatoka kwenye majamaa. Teme yetu ambayo inasema, je, umeitwa na Mungu kikamilifu? Yuda sura yake ya kwanza mstari wa 4 tunasoma aya yake inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watakao kwenda mbinguni wenye wiko hapa ni watu, na wanaojiingiza kwa siri ambao tuko naye hapa ni watu. Lengo lao ni kuharibisha programu ya Mungu. Na ndio maana ukikuta muko na mtu ambaye yenye huku nafanya na kutaka huduma ya Mungu iendelee, naye akapinga ile programu, manake ujue tu tunachangamana. Lakini kama tuko hapa sisi sote ni kwa sababu tumeitwa na Mungu. Kinachotutia hapa sisi wa kwenda mbinguni ni kwa sababu hapa kunasikilika neno la uzima, na tuna imani kubwa kwa hili neno ambalo tunalisikia hapa. Siku tutaonja mauti, tutamwona Bwana. Kuna mtu ambaye aliaminiwa, ukienda kwa Yesu kuna furaha, kuna amani, lakini wanapokuja kwa Yesu furaha na amani haiko kwao. Problemi haiko ya Mungu, problemi haiko ya Yesu, problemi ni mimi na wewe. Ahadi ya Mungu, Mungu akisema mpaka litatimia, ni kweli ahadi ya Mungu inatimilika. Ili watakaosaidia ahadi ya Mungu itimike ni mimi na wewe. Tukikosa kufanya maamuzi mazuri katika Ukristo wetu, tutaishi kanisani miaka na tunakosa zile neema na baraka za Mungu. Hauwezi ukaona furaha iliyo ndani ya Yesu kama haujaamua kuacha dhambi kikamilifu. Wanaishi kanisani lakini masturbation ingaliki na wapata. Ni mtumwa wa dhambi ingawaje iko kanisani. Maandiko inasema namna gani? Mfanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na ndivyo ilivyokuwa taifa la Israeli. Israeli ikaanza kulilia Mungu awatoe tena katika nchi, katika utumwa. Na Mungu akaanza angalia. Na Mungu mwenye upendo, ingawaje yale yote ambao Israeli walitembea kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu hakuacha taifa la Israeli. Mwanamke mmoja akiwa sasa mke wa Manoa, na wakati alipokuwa shambani analima, na kuna kitu ambacho kinaimba ndoa furaha kama utasa, lakini huyu mwanamke aliishi na huyu baba Manoa akaishi wakitegemea Mungu. Na malaika akamfika akamwambia, yule mwanamke alipopata ile habari ya kusema atakuwa mwamba, ni kitu ambacho ni hitaji ya kila siku kwake. Manoa alisema, kama ni Mungu aje tena mara pili. Na wengi ni watasa hata kiroho, lakini ukimwambia tuombe Mungu ni dakika moja, na utaelewa kwamba utasa haiko makusudi ya Mungu, lakini utasa ni kifuniko kikubwa cha miujiza ya Mungu. Kwa sababu wote waliokuwa watasa ndani ya Biblia, wengi wakati walipozaa walizaa washujaa. Yaani shetani aliona, anaonaka huyu ambaye yuko ndani ya huyu akitoka nje napata shari. Lakini programu za Mungu ukiwa mkamilifu zinatimilika tu. Shetani alitaka uzuia Isaka, haikuwezekana. Alitaka uzuia Samsoni, haikuwezekana. Salomo alikuwezekana, Samueli alikuwezekana, mpaka vitu vikaonekana. Mwandishi ya kwanza alimwambia, wakati utakapokuwa mimba
taifa ya huyu mtoto, usipimake kunywa mbili. Mungu alimfanya Samsoni awe pumziko kwa taifa lake. Kama jinsi wewe Mungu amekuumba, si kwa sababu uendelee kulumiza jamaa, lakini wewe uwe pumziko kwa jamaa letu. Hatukuzaliwa mjamaa ili tulumize jamaa, lakini tumezaliwa ili tulete pumziko. Kile ambacho kilikuwa hakiendani kwetu kwa jamaa, kupitia sisi kiendani vizuri. Samsoni akakuwa pumziko kwa jamaa. Kumbe Roho wa Mungu anashukaka kwako ili uombee watu. Biblia inasema Roho tena akashuka, sababu nguvu za Samsoni, hata kama alikuwa na sinyo 7, Mungu alikuwa pamoja na Samsoni. Alipitia zile nywele, na nywele zilikuwa kwenye kichwa ya Samsoni. Yaani nguvu za Samsoni ni nywele zake pamoja na kichwa. Biblia inasema wakati walianza kuomba, aliangalia pembeni mfupa wa kichwa wa punda. Mfupa, haiko mfupa wa mguu, wa punda wa kichwa. Kamoya hivi. Ndo akaanza fanya nako kazi. Na Biblia ikasema akafanya deka. Mpaka Wafilisti wakasema hapana, huyu haiko mtu. Samsoni akakuwa pumziko kwa jamaa. Kama jinsi na sisi tunawajibika kuwa pumziko kwa jamaa zetu, pumziko kwa taifa zetu, pia pumziko katika kanisa letu. Yaani kupitia wewe hatuna okazio ingine. Yenye iko hapa ni kukua. Na watu wanafanya marenyo, na tunaingia kanisani tutaenda bibi. Kumbe Mungu wengine wanasema tumuue. Lakini Mungu mwenye nguvu anasimama na ataendelea kusimama katika maisha yetu. Shetani mambo yake haipaki na kichama bila kuwa wazi. Unajua yuko naenda kwa ile ndefu, objective ni hiki, unaelewa. Lakini telefoni inaingia, unaenda na makuraji zote. Hata unajikwaa utasimama. Kufanya dhambi na mapepo inakukaribia, laana inaingia, kwa sababu dhambi inaweka mlango wazi. Waziri wa Mungu, tumishi wa Mungu ambaye amekuja kwa malengo ya kuokoa taifa, anakuwa mpizo. Misho ya mili ya Yesu iko ndani yetu sisi wote, kwa sababu tunawajibika kutoa neno lake mahali popote. Amen. Amen. Na ikafika wakati wa Filisti wanatafanya sherehe ya kusherehekea Dagon, mungu wao, na wakapeleka habari Samsoni atoke ili ashujudie Mungu wa Wafilisti, mtu ambaye aliitwa na Mungu ili atetee taifa. Ndugu, kama tumezaliwa, Mungu ameona kuna kitu ambacho kiko ndani mwetu, na tusikubali ile kitu ambayo iko ndani mwetu tuikate kwa matendo yetu machafu. Wakati ilipofika, wakaenda kuita Samsoni ili aje, amefungwa kamba, ili aje achezee Dagon. Samsoni akapata hasira kubwa. Samsoni akasema, mimi nichezee huyu hiyo miungu? Fasi hii ambao walikutanana, nyumba ilikuwa inajengwa kwenye misingi mizuri, na katika nyumba kulikuwa nguzo mbili kubwa ambazo zilikuwa zikibeba hiyo nyumba. Yule kijana akamuongoza mpaka pale kwenye zile nguzo mbili zipo. Yule kijana yuko hapa, ni Yesu Kristo. Yesu ni Bwana yake na usharati ahadi. Hatukuzaliwa kufamie kwa sababu tuletee majamaa maresulta ya mamimba, hapana. Lakini tumezaliwa kwa sababu tubadilishe. Wafilisti walipofika, wakamkamata Samsoni, wakampeleka. Na walipompeleka, kitu walichokifanya, wakamtoboa macho. Samsoni akaingia kwenye gereza. Naziri wa Mungu, tumishi wa Mungu ambaye amekuja kwa malengo ya kuokoa taifa,
anakuwa mprizo tena kipofu. Misio ya mili ya Yesu iko ndani yetu sisi wote, kwa sababu tunawajibika kutoa neno lake mahali popote. Ukisema habari njema ya Yesu Kristo, tunapata habari ya kuzaliwa kwa Yesu, tunapata maisha ya Yesu matakatifu, tunapata hata kufa kwa Yesu, tunasema hata kuja kwa Yesu. Haya yote ni habari njema. Hata matendo yetu mazuri bila kubaki na kitu kingine ndani ni injili kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Samsoni akakaa mprizo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kumbe ndani ya prizo Samsoni yuko na saga gani? Nabii mwenye aliitwa na Mungu. Nywele zikaanza. Amen. Na ikafika wakati wa Filisti wanatafanya sherehe ya kusherekea Dagon, mungu wao, na wakapeleka habari Samsoni atoke ili ashuhudie mungu wa Wafilisti, ashuhudie Dagon, mtu ambaye aliitwa na Mungu ili atetee taifa. Kwa ndugu, kama tumezaliwa, Mungu ameona kuna kitu ambacho kiko ndani mwetu, na tusikubali ile kitu ambayo iko ndani mwetu tuikate kwa matendo yetu machafu. Sababu misio ya Samsoni ilikuwa ya kuteketeza Wafilisti, na mke wake Delila alikuwa Mfilisti. Hata kama angalimuua, alikuwa anatimiza tu misio yake, lakini macho ya Samsoni, akili haikufika ili ateketeze, sababu shetani wakati ilipofika wakaenda kuita Samsoni ili aje, amefungwa kamba ili aje achezee Dagon. Samsoni akapata hasira kubwa. Samsoni akasema, mimi nichezee huyu hiyo miungu? Biblia yangu inasema katika fasi hii ambao walikutanana, nyumba ilikuwa inajengwa kwenye misingi mizuri, na katika nyumba kulikuwa nguzo mbili kubwa ambazo zilikuwa zikibeba hiyo nyumba. Na Samsoni akasema kwa ule kijana, kwa sababu Biblia inasema kulikuwa kijana, yule kijana akamuongoza mpaka pale kwenye zile nguzo mbili zipo. Amen. Amen. Yule kijana yuko hapa, ni Yesu Kristo. Tanuru la moto alikuwa maini, na anasema hawezi kutuacha. Wengine wote wanaweza kukukimbia na matatizo ya magonjwa na vingine, lakini Yesu anabaki kuwa pamoja nasi kwa kila jambo. Zile nguzo mbili ambazo sisi kwetu kwa leo, ya kwanza ni maombi, na ya pili ni neno la Warumi 10:15. Samsoni akamwambia Mungu, unirudie kwa mara hii tu ili nipate kujilipiza kisasi. Na ndani ya hekalu mlikuwa watu wengi, akasimama akazipapasa, watu wakaanza angalia ile kipofu anataka fanya nini pale. Strategy zenye tuko nazo ni vigumu shetani kuzielewa, sababu haviwezi wezekana mimi na Yeriko ipomoke tu juu ya watu wanatembea kule nje. Unaweza eleza watu wanakwambia haiwezekana, lakini kama haiwezekane kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Akatabiri position ya Yesu kwa msalaba.
ndivyo igizo Yesu atakavyokuwa kwenye msalaba, na kwenye msalaba ndio sisi tumepata ushindi. Na mwisho watu zile nguzo zikatikisika, watu manake taa ikaanguka, watu wakateketea. Biblia inasema waliokufa ndani ni zaidi ya wale ambao waliowaua wakati angaliki hai. Mungu ni wa kurudilia. Ndio maana mwimbaji anasema inampasa kila Mkristo awe tayari katika kanisa lake. Wakati tunapoingia katika mambo ambayo hayastahili, shetani anapenda atukokote, lakini Yesu ambaye anakuwa na huruma, vile tu shetani aliruhusu, vile tu Yesu alituonea huruma na akatutoa katika dhambi, kule ndio tungalikufa, lakini hapa hatuwezi kufa tena. Alifanya ile. Hata macho inaweza tobolewa, tunajua kama hatuna macho, lakini Yesu ana macho mazuri. Kukataliwa haiko ndo mwisho wa maisha, kwa sababu kichwa hata nywele wanaweza tosha, lakini kama kichwa kingaliki itaota tena. Haijalishi madhaifu, lakini Yesu anabaki kwenye msalaba na akasema yote yalikwisha. Kwetu tumepata ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Kesho yenye iko pale ni kumwambia Baba, unisamehe, na yeye mwenye huruma zake anatusamehe.